kazi pia hakuna bosi. Hapa ni madereva tu tunatafuta kazi. Kazi yetu imebebwa na SGR. SGR. Sasa unaona wote. Wote ni kazi ya. Kila kitu tutateseka juu. Tuteseka. Wanakaa chini pale, wanadondoa pesa. Hawawezi control hata magari. Ukiwa line ya chini unaenda haraka haraka. Ukiwa line hii unafanya obstruction. Sawa ikweli? Iko shida ni gani mzee wangu? Shida ni diesel. Hakuna diesel, tunashangaa diesel iko wapi? Na wakati diesel tunayo hapa pa Kenya. Eh? Ngamia 1, ngamia 2, kwa nini leo tuko na shida Kenya? Hebu tuelezeni tafadhali, nyinyi wana habari. Shukrani.